Unanifahamu? Yani niwe na jamaa yangu ananitaka tumehusiana kwa karibu. Lakini sasa hivi hakuna hiyo. Kwa sababu zama zimebadilika. Mtu ataka mtu wa mbali. Wanakuangalia una kipaji gani? Tumharibie. Huyu ana kitu gani cha thamani? Au kitu hichi. Yani wao utakuingilia kati kwenye mambo yako ya maisha kila siku. Watakuingilia kati ili usende sawa, mambo yako yasende sawa. Sasa ukiwa mwepesi unatetereka, au kama hukupata tiba sahihi inakuwa unatetereka, unakuja chini down. Sasa ukija chini tena inakuwa balaa tena, unakuwa unatoka sikia mtu fulani alikuwa hivi. Sasa unatakiwa uwe be careful time zote. Sasa mimi nikarudi pale ile katika ile kumuona naye njiani. Baada ya kusalimiana naye nikarudi, lakini bado njiani naona siko sawa. Sasa bahati nzuri walikuwa wanafugwa njiwa mule ndani. Njiwa wengi tu walikuwa ndio wingi washatimuliwa, lakini walibaki kama 12. Njiwa mmoja kuingia ndani tu akanifuata mpaka kwenye kichwa changu. Njiwa. Tena kapaparika. Nikasema haya mambo ya mwanzo. Akapaparika akapiga mabawa vishindo vikali. Sababu ilikuwa saa 7 usiku naona. Kasrobo. Ametoka huko nje mpaka ndani. Njiwa ndio mumo ndani, lakini kanifuata mimi. Yani pengine kile kitu kakiona. Sasa pia hapo naangalia juu. Nikakuta kiumbe kingine cha ajabu. Kikoje? Yani wazungu kuna filamu zao nyingi wameact wanaita aliens. Aliens. Aliens kila moja ina maana yake. Wengine ni kama kiumbe kilichotoka mbali, pengine katika bahari hii kwenda bahari nyingine. Pia kisha kwa aliens. Hata kama wewe mtu kutoka kwenye sayari nyingine. Hata kama si sayari hapa duniani, ndio unasikia wengine wanyama wametoka nchi ya mbali huko. Si hata wale pomboa South Africa wanatoka mbali, wanafika mpaka mbali huko. Wanaenda mpaka nchi za mbali. Wale dolphin. Kwa Kiingereza wanaita hivi. Sasa wale wanatoka mbali wanaenda mpaka mbali. Sasa ikawa bado. Ikawa mimi naona kama kiumbe kina mbawa au cheupe kinaenda kinarudi. Nimeangalia mara 3. Kikiwa hapo juu. Kiko juu kama mita kadhaa. Kama kwenda juu kama mita 50. Sema ndo unakiona ndo uchawi tu. Kimaajabu ajabu. Ndio unaona kinazunguka, kinarudi, kinazunguka, kinarudi, kinazunguka, kinarudi. Mimi nikaingia ndani. Kwa sababu hapo mimi mwenyewe nikaanza kuwa sasa siogopi sasa. Shazoea. Nikaanza yani nashtuka tu kawaida, kwa sababu binadamu ndo kaumbwa ile kushtuka. Nikawa nashtuka tu. Ile kawaida. Nikaingia ndani, kuingia ndani. Sasa kuingia ndani nikanywa maji, nikaomba dua kidogo, nikalala, kufika asubuhi nikaamka kama kawaida. Kufika asubuhi nikaamka kama kawaida, nikaendelea na shughuli zangu. Pirika kazi zinaendelea. Labda kuna swala pengine unataka kuniuliza kuhusiana na yani hapo sasa ndo tuseme mkasa unaishia hapo. Huo mkasa unajua mengine yapo, lakini mengine ya watu wengine walikuwa karibu, kwa hiyo unajua wengi hawajawa tayari kujielezea yani ile. Lakini ipo. Sasa nataka kufahamu kuhusiana na yule mtu ambaye wewe ulimuona akakusalimia. Alafu ukawa baada ya pale ilikuwa vipi? Aliendelea kukufuata tena inatokezea hadi leo. Lakini siogopi. Akikufuata huwa anakwambia sasa kuna anakuwa mara nyingi anatisha tu. Katika siku pengine siku moja pia alikuja. Alikuja kwa njia nyingine. Kwa sababu sasa hivi ni mwenyewe na silaha zangu. Wanasema mganga ajigangi kama nilivyosema kule mwanzo awali, lakini mimi najiganga mwenyewe sasa. Najua jinsi mwenyewe wa kufanya. Kila mmoja na alivyo na alivyoumbwa na hofu yake. Anakuja, alinifuata mara nyingine, alikuja akawa mweusi.
Mimi nikaona kama ndoto kwa sababu natoka usini. Ni shingo imedata. Natizama dirishani namkuta mweusi kawa. Alafu ana macho mekundu kama radi. Kama rangi wekundu wake kama waradi. Afu kwenye miguu kanizonga kama mijeledi hivi fulani. Baada ya kumuona mara zote hizo, umekuja kugundua kwamba anakufuata kwa sababu gani yani? Shida yake ni nini hasa? Wale wanataka uendelee, yani kama mfano unafanya mema, una swali. Na pia hapo umenikumbusha jambo. Pia katika kitu nilichokuwa na bahati nacho mbaya katika kumeri, yani kuoa. Kuna mchumba mmoja nilitafutia mazangu na mimi nilikuwa nishampenda, naonesha kwenye picha tu hivi nikampenda. Kwa hiyo tukaenda kule kutupataja kwa sababu lakini rare town. Kwa sababu ndio keshanikataa. Kwenda kanitizama na siku zote alikuwa anabia kilele, anataka aulewe hivi na hivi nini. Najua zile pale kwa watoto wa kike. Sasa nikaenda hata siku ya pili jibu limekuja akakataa mtoto wa kike. Ndio imekuja jibu ile akasema ndio kakataa huyu. Sasa nikawa ndio huna jinsi, ndio kashakataa. Hata hadi mpaka leo inatokezea hivyo. Inatokezea sana nikitaka kufanya ile swala unakuta sifanikiwi kama ipasavyo. Ndio. Sababu matwahuti wana vitimbi vingi. Vingi na mikasa iko mingi sana. Iko mingi sana. Sawa. Sasa hivi uko unajishughulisha na nini baada ya mikasa yote hiyo kutokea? Sasa hivi wakafariki wazee wake wawili. Wakafariki wazee wazee wawili, baba na mama. Sasa alipofariki akapelekwa kwa shangazi yake. Kwa anaposema yeye. Na hiyo imetokea hapa Unguja. Na witness ipo. Sasa ndo ikawa sasa yupo pale akaanza kuota ndoto mbaya. Anaanza naye hivyo anakaa pale. Kwanza hakuanza kuota ndoto mbaya moja kwa moja, ikawa anaona malezi alikopo kwa mazake na fazake ni tofauti. Sawa, nilikuwa anaona tofauti bwana. Sasa anakaa kule anaishi chuoni kule madrasa, mara akawa anaambiwa asende tena. Mara hivi, mara chakula kikaanza kupunguzwa. Kwa hiyo akawa anaishi maisha ya ziki. Maisha ya ziki sana, akawa anaishi sana. Hakutarajia yani. Sasa ikawa siku zinaenda. Sasa anaanza sasa kuota ndoto mbaya, anaota yuko mbali huko, ingine kama baharini huko. Vyote hivyo alikuwa hadithi wewe? Hivyo kwenye mtandao ukiingia unakuta habari yake mwanzo mpaka mwisho. Ipo mwanzo mpaka mwisho anaelezea yeye. Sasa ikawa siku zinaenda ndo anaota mandoto mabaya, mara anaota yuko na maiti. Ndio inakuja kama hivyo. Sasa kakaa katika kucheza kwake na watoto sasa. Unajua mambo ya kitoto ndo lazima wanawake wana mchezo wao, wanaume wana michezo yao. Sasa katika kucheza akachukua mchanga akatia kwenye kibuyu. Kile kibuyu kilikuwa kina mambo mauzauza ya uchawi. Sasa ukichukua kile kibuyu ndo hapo ikaanza, yani hapo ndo imekuwa organize na wale moja kwa moja bila yeye kufahamu kule Diningi. Kwa hiyo ikawa tayari washamtia kwenye group lao la kichawi. Sasa kimetoka kama umwesa hivi. Kama radi fulani. Sasa akaenda kumwelezea shangazi yake. Shangazi yake akaruka huko. Yani kuruka kumkataa. Kukataa, mesimo utajua mwenyewe. Kumbe anayajua kinaga ubaga, anajua juu chini, in deep. Yote anayajua. Sijui hivi na hivi. Wewe mtoto mbaya. Hivi na hivi akanamwambia kama hivyo. Sasa ubaya vipi mama? Ndo ana mlezi mwingine ndo kanamwambia, vipi tena mama? Hivi na hivi.
utakuwa usamee, utajua mwenyewe. Sasa siku zikakatika, akaona damu ile ndani itafrani. Ndio kaanahangaika saa nyingine mitaani angalau apate chochote. Tena kule skule akaacha moja kwa moja. Sasa kwa pale anashinda tu anafanyishwa kazi tu ngumu. Sasa kuna siku ikabidi yule mama amuelezee. Amwite. Akamwambia bwana wewe itabidi amwambie ukweli afunguke. Wanaitumia sawa watu wa Tanzania bara kufunguka. Kuzungumza. Bayana, kuweka bayana. Kuweka bayana. Akamwambia akamwambia bwana sisi kule tumeona wewe ndio unafaa katika urisi, unirisi mimi katika masuala haya. Sasa huyo Fatma yeye mwenyewe kuna uwezekano wa kuweza kumpata yeye mwenyewe. Nilikuwa sitaki kusimulia lakini inaonekana kwa mazingira atakataa. Siwezi kumsemea mtu lakini inaonekana ndio itakuwa kama hivyo kwa sababu siku alivyoenda kuchukuliwa wale walikuwa ni maustaz na ni maustazi maarufu. Wale walioenda pale ni watu maarufu. Ndio maana mimi ndo nikakudokezea kiasi fulani kama ujue hapa kuna mambo mengi tu yanafanyika. Hata mimi saa nyingine hata kama kitu sijakiona na kwa nahisi kama hapa kuna kitu kibaya. Hata ofisini kwangu mtu akikaa tu dakika 3 mimi mwenyewe nakuwa nahisi kama huyo ana matatizo huyo. So kama mchawi anajua zile tabia zake kwa sababu nishakaa na watu wengi na mimi mwenyewe na umaarufu wangu. Inajulikana mpaka shamba huko wapi Tanzania bara na customer kila mahali. Kila mahala nakuwa najulikana kutokana na kazi yangu. Sawa. Ni umaarufu wa halali huo. Sio umaarufu wa nguvu za giza baadaye tena unaanza kumbwela maneno ya watu. Sasa niendelee? Naendelea. Basi tunaendelea mbele kwa sababu leo ndo final chapter. Na hiyo ndo imekuja tu. Kama nilivyokuambia niko automatic tu. Kwa sababu inakuja tu. Hata nilipokuwa nasoma skuli mwalimu anavyowapiga pia amekumbuka mbali hapo. Mimi sangia naweza kanisamia sinipige. Anambia huyu jamaa tena nayo huyu maisha yake kishajua huyu. Yaani mwalimu anakutabiria. Walimu wa zamani sijui sasa hivi kwa sababu walimu wa zamani walikuwa na vipawa fulani. Wanamtabiri, wanajua kukaa. Japo walikuwepo walimu ambao watu wa nizamu. Ndio ngokwambia saa nyingine naweza nikarudi nyuma, nikienda mbele. Nilitangulia kusema mwanzo hilo. Sitaka kuwa mwongo kwenye swala hilo sababu nazungumza reality, city extra. Kwa sababu kutia extra jambo lizungumzia halisia. Na matukio sio lazima majini tu wakorofi nini ni swala lolote tu ambalo linakwaza nini unaliona ile gumu maishani. Pia ni mtihani katika maisha, ni changamoto katika maisha. Sawa. Sasa mtu alikuwa anawaambia walimu, japo wengine kuna mmoja alikuwa mtovu wa adabu. Alikuwa nikirudi ananiambia umetoka kufanya nini huko? Hivi masuala fulani hivi na hivi. Yeye anakuambia maneno ambayo hayastahili kukuambia kwa sababu yeye ni mwalimu wa kike. Na mwanamume kwa hiyo anakuambia swala ambalo halitakiwi yeye akwambie. Ndio. Hata kama hapa kwenye media halitakiwi useme. Kwa sababu wataanza government mambo ambayo hayako vizuri kimaadili. Kimaadili hayapo vizuri kimaadili kwa sababu inaweza government ikaanza kuchunguza kwa kusikia hapa. Kwa kusikia hapa. Basi yule dada yetu ndo akaambiwa sasa ikabidi afunguke. Kama bwana sisi kule tumekuona wewe nyota yako iko vizuri na wewe uko vizuri. Itabidi tukuingize kwenye chama chetu rasmi official cha uchawi. Akakataa yule. Lakini kukataa kwake akawa hana nguvu kwa sababu ndo anakontroliwa pale. Ndio hivyo akakataa. Sasa kukataa lakini kukataa kwake haina nguvu, ni sasa na bure tu.
Sasa siku zinaenda wakamwachia kwanza gepu kidogo, siku kadhaa zikapita. Kupita sasa mawasiliano huko, yule bibi akayapeleka huko Diningi wanaita. Akapeleka mawasiliano. Akamwambia sasa leo nataka mfanye kazi. Akamchukua yule mtoto aliyoachiwa ambaye ndo kama mlezi wake, ndo mwanawe. Sasa wakafanya kweli. Walifanya. Wakamchukua bwana mtoto wa kike wa watu. Na hiyo style sasa kama majini. Unajua wale mchawi yote duniani lazima aabudu Tawhut. Yani jini Tawhut. Tawhut ni nini kwa asiyefahamu? Unaweza kusema ni ibilisi au ni shetani, hao walikuwa haonekani. Okay. Haonekani, yani si aghlabu kuonekana. Ni mara chache sana. Hasa ikafanywa ile kazi ikakamilika. Kukamilika ndo wafanye mazingira watokeze kwenye ile nyumba. Na mazingira yalikutokeza hapo sio mazingira kama ya kawaida. Ni mazingira ya kiuchawi. Yani kama pale kwenye ukuta mtu anapiga ndo kama yule Rwanda Magere alopita huko before huko alielezea bora za kimkakati. Ndio. Before huko alipiga pengine 1 month ago na siku kadhaa. Basi ikapigwa pale, watu pakatoboka, watu wakaja wakaingia. Sasa walipoingia, yeye yupo kwenye kulala, analala, ndio yupo kwenye usingizi, lakini akaja akashtuka. Kushtuka yeye akachukuliwa. Kuchukuliwa akaikuwa mtu anafanana na yeye pale kwenye kitanda ambapo alipokuwa akilala. Alipokuwa akilala, kwa sababu mtu akija aone kama kalala. Kumbe kashachukuliwa kwenye shughuli maalum. Sasa akachukuliwa akaenda mbali huko far away na area town. Na kweli akaondoka naye, akachukuliwa wakaenda huko. Sasa kwenda huko ndo akapewa sasa kazi yeye. Sasa ndo wao washamjua toka mwanzo nyota yake, na wamejua kama huyu atakuwa hits moja kwa moja. So kama yani atakuwa na nguvu moja kwa moja za uchawi kwa alipo choice yule. Sasa akapewa akakabidhiwa mzizi. Na kama akakuta babu. Sasa huko akakuta watu wengi na wengine anawajua anasema. Lakini ndo mimi siwezi kuwajua, lakini yeye alielezea kama anawajua wengine na akastaajabu. Sasa kwa mara ya kwanza hakukuwa tena na mambo mengi, alipunguziwa mambo. Alipelekwa kama kuona tu ile hali kama yeye tayari ashaingizwa na ishawezekana. Akarejeshwa pia kimazingira yale. Kwa mkasubuhi akaona au sijaenda au ikawa kama ile walakini. Hana uhakika ile. Uhakika ni kweli nilikuwa pale mimi ama la. Ndio akanajiuliza kama hivyo nilikuwa pale mimi au sio mimi au vipi hapa. Sasa siku tukaenda akaona hata huyu mzee ni Muhame. Huyu mzee ambaye shangazi yake huyu ni Muhame. Lakini unamhamaje sasa mtu kama. Sasa akaenda sehemu nyingine akapata hifadhi. Unajua Mwenyezi Mungu hamtupi mja wake. Akapata sehemu nyingine akawa anaishi huko. Lakini ndo alimtaja jina nimemsahau huyo mzee. Walikuwa wapo kifamily, baba na mama. Na watoto sema walikuwa si wengi kwenye nyumba hiyo nyingine. Huyo akanakaa kule, lakini ikawa bado mashambulizi yanakuja. Ndoto zinakuja zile hivi kama yeye anatakiwa kule aende. Sasa akawa tena hawezi, kwa sababu ndio kishaingizwa kwenye system ya uchawi, hawezi kuzuia moja kwa moja. Unaona? Wakafanya tena lile tukio. Wakamchukua
hapo akamweka kama sanamu, mtu anafanana kama na yeye. Sasa hapo siku hiyo aliona, sasa akaona hii hapa si ndoto bwana, napelekwa kweli kweli. Akapelekwa huko, kupelekwa ikawa siku ya sherehe kubwa za wachawi. Ndio sherehe kubwa. Technical wangu anapiga simu, lakini tutaacha kwanza, au sio? Ikawa sherehe kubwa, sawa. Kwa hiyo kanafanya sherehe kubwa za wachawi zile pale, zika zinaendelea, watu wanawasha moto ile kukamata mdomoni ile, mtu anaupuliza la ungui kama katia maji tu mdomoni. Unazipata zile, nadhani katika kwenye sarakasi zinafanya hata huko wanayo, kwa sababu huko wana maonesho yao, unajua kwenye kwenda kuelekea kuzimu. Na kulikuwa inasemekana kulikuwa wabungi. Kwa watu wabungi huko wasishtuke wakaona bwana leo ni hame mtaa street au kijiji village hame. Katika imani, unapokaa nyumbani kwako ukishapeleka maombi, utakuta tena wewe si kazi yako, ni kazi ya Mungu na malaika wake. Unashughulikia kama unakuwekea ulinzi wa kutosha, najua wao jinsi ya kufanya. Kwa sababu wewe kuna mambo unatakiwa uache yapite tu, tayari ushajikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu unajua hizi elimu za uchawi hizi zina matatizo. Ukiacha elimu ya uchawi, tutarudi nyuma miaka zaidi ya 5000 iliyopita. Sababu huku tunaendelea na story na huku tuwekane sawa pia. Sawa. Hata wanazuoni, mashehe, mapadri, watu mbalimbali wanakuwa wanazungumza huku na huku. Sijaona. Sawa. Sasa kuna jamaa mmoja tulikaa kama hivi pengine. Au walikaa maskani, akawa anatamani ajue lugha za wanyama. Kuku akizungumza ajue lugha yake. Ushaona, akizungumza ng'ombe ajue lugha yake, farasi wake akizungumza lugha yake. Sasa yeye alikuwa anawafuga wale wanyama. Sawa, akawa anawafuga wale wanyama. Sasa alipokuwa anawafuga wale, akaona aende kwa, sasa kutaka kujua lugha kwa wakati huo, ndio kiongozi wa ummati huo alikuwa ni Moses, yani Nabii Musa. Ndio. Sasa akaenda moja kwa moja kwake, kwenda akamwelezea hivi na hivi, nataka nijue hizi lugha za wanyama. Akaambia nakupa hizi lugha, lakini sije baadaye ukaja kuniambia hivi manake hamna, sababu ndio ushataka mwenyewe, mkataba wake ni huo. Naona sharti hilo, kaona sharti dogo lakini limekuja kwa gumu mbeleni. Sasa akafundishwa kweli zile lugha kwa ufasaha, akawa anafahamu mnyama akizungumza anafahamu. Tukasema pale unatakiwa mambo yache yapite tu. Sasa yeye hajakubali. Sasa akarudi kwake, na alikuwa na mtoto mmoja na wife wake. Jamaa akarudi. Kurudi pale anamsikia kuku anasema mimi kesho kutwa nitakufa. Sasa ndio mtihani wao unapewa. Sasa jamaa siku ya pili tu akaona aingie sokoni. Aingie aenda kamuuze kuku. Na kweli jamaa akafanya hivyo, akaenda kamuuza. Na kweli kuja kufuatilia ile kuku alikufa baadaye. Lakini haikuwa kama ni kesho kutwa lakini alikufa. Maneno yanamaanisha kwamba viumbe vinafahamu vitu vinavyotokea baadaye. Sio kama vinafahamu, yeye alipewa mtihani kwa yeye tu pale kwa wakati ule. Yes, alingangania ile swala na akaambiwa ile swala lina madhara. Sasa ndo anaanza kupata kidogo kidogo. Mara akakaa siku ya pili, mnyama wake mwingine mbuzi. Akasema mimi bwana hapa kesho kutwa na kufa. Akaona niingie sokoni. Na alikuwa hana wanyama wengi. Sababu ndo alikuwa ndo anaanza. Akampeleka sokoni. Kweli akapigwa bei akauzwa. Baadaye akarudi tena akakaa, mbwa pia nao akasema mbwa yule alikuwa mmoja akasema kesho kutwa mimi nakufa, ndo nitakuwa sipati kula manyama. Kwa sababu anaisikia.
Sasa kanasema hivyo, kesho kutwa amenafariki. Jamaa mbwa akamchukua kwenda anaenda kumpiga bei. Kabla mbwa hajampiga bei, alimpiga bei, sasa akabakia farasi. Asa farasi pia akasema mtoto wake yule bosi atakufa kesho kutwa. Huyo mwenye wanyama. Sasa kipindi hicho utumwa ulikuwepo. Ikabidi naye akapige mnada mtoto. Farasi akapiga mnada. Asa baadaye akaja kaambua wife wake atachukua miezi mingi, pengine atakuwa 2 months atafariki. Asa kanakaa na lala na amka nafikiria sasa. Sijui na wife wangu akapigwa bei. Asa unakuwa hapo tafrani. Asa ikanamjia tafrani kila wakati, akilala kiamka tafrani, kilala kiamka tafrani, wanyama wake washapotea wote wale. Akaona hapa bwana tafrani, akaona bora arudi kule. Kwa Moses. Asa kurudi akamkuta pale Nabii Musa anafanya ibada zake. Akavumaliza hapo subiri akamwambia mtume wa Mungu, nataka nimechoka na hizo lugha za animal. Akazitaki tena zile language za animal. Akazikataa. Kwa hiyo jamaa kanarudi analia, matokeo yake na yeye akuchukua muda walipata hasara juu ya hasara. Kwa hiyo kuna vitu vingine tunafunzwa tusivinganganie, inatakiwa tusitake kujua mambo ya ilmul ghaib, sababu elimu ya siri anaye Mwenyezi Mungu. Mungu ndio alikuja anajua kesho wewe nini utapata, kitu gani utakosa. Si ndo kama mie kule nimekwambia. Watu walinipiga vita sana mwanzoni, lakini sasa hivi ndio wananikuta bado naendelea na shughuli zangu kama kawaida. Mambo yanaenda hivyo hivyo, japo kipato kidogo, lakini hakuna kupata kidogo. Sawa. Sasa tuendelee na story ya binti yule. Sasa yule binti ile binti sasa akachukuliwa pale akapelekwa. Sasa zilikuwa sherehe za wachawi, huyu anafanya hivi, huyu anafanya hivi. Anaona mtu anafukua kaburi anapiga hapo. Anaonyeshwa live kaburi lafukuliwa. Na yeye akapewa hizo nguvu. Na yeye akaenda akafukua. Kwa sababu alikuwa kishapewa before, lakini siku ndo akafanya kwa vitendo. Akajikuta akawa na moyo wa ujasiri, moyo wa ajabu. Sasa akafukua, watu wakala nyama mbichi, na yeye akapewa pia akala kidogo. Sasa kuna jamaa akamuona, kakaa pembeni kwa mbali kidogo kama pale. Yule jamaa bwana kiti chake bwana cha ngozi ya binadamu. Kiti chake. Huyo mkubwa huyo. Huyo mkubwa wa hiyo. Yaani dini ngio hapo hiyo hapo. Yeye ndo kiongozi. Yeye ndo mkubwa. Sasa akampa maneno, akanacheka, tumekuingiza huku, nataka utufanyie kazi yako, tumekuona wewe ni kijana mzuri, unatufaa. Ona hapa sasa inaanza kumjia yule, ona hapa ndio silobudi. Tena pale wakakiana na mikataba wanapojua wao huko, akaingia kweli. Akarejeshwa. Sasa ile hali ikawa mara kwa mara vile nini. Sasa mwisho akakabidhiwa vitu vile vya uchawi kama kibuyu sijui na kama ile kama ufagio fulani hivi. Wanatumia wanga kama wengine sijui wanatumia kama mkia wa ng'ombe au nini wanatumia ile. Sasa ikakabidhiwa na ile na vitu vingine dawa hizo. Akawa anafanya sasa mwisho akanafanya yeye mwenyewe, akaona lile jambo jema. Ni ovu lakini kwa yeye ndo likawa jema. Sasa naye akawa anapita anasababishia watu ajali. Akawa anapita anasababishia watu anaumiza. Wananyonya damu. Ikawa ndo siku zote ndo shughuli zake. Sasa ndio kaambiwa siku za mwezi 40. Siku za mwezi 40.
Sasa yule kuna siku alipoa kazi ngumu, ndio hapo anakutana na huyo shehe sasa. Sasa akaambiwa aende akafanya hivi hivi, amroge amfanye, akaenda yule mtoto akawa anaenda anafanya, hafanikiwi. Sasa kila akienda akifanya hafanikiwi. Akaona hapa amekutana na chuma cha reli. Hapa pagumu, pazito. Akaenda tena. Kuna tena akakuta yule shehe anawasomea watu, anawafanyia dawa, hata habari hana. Siku hiyo kaingia kwenye mtego ndani ya 18 sasa. Yani kama kajitia mwenyewe kwenye nyavu. 18 za shehe. Sababu alikuwa ni mtu ambaye anayaweza. Same alikuwa anayaweza kiukweli. Asa kuingia pale akataka kutoroka, kishaonekana na ule shehe. Sikuonekana kakamatwa sasa mkono. Kamata moyo na mdunda sasa. Akaambua wewe, toka siku ile unakuja unanichezea. Umekusudia nini? Akakaa pale, basi nisameni, tulia, leo ukimbia hapa. Utanieleza. Anataka pia hawezi. Akaambia kitu unacho chengine, alibakia nacho. Nafikiria kama mzizi alikuwa nao. Mzizi fulani wa uchawi, akakamatwa ule ukachukuliwa. Utakuja kunijaribu mimi, utakunichezea, mimi sichezewi, akaambiwa. Akaambwa ile analia tu hamna maelezo. Akamwona bora wamkamate kwa. Sasa akaambia sisi kwa sababu na zamana huko urudi kwenu. Kwa sisi hapa tukubaliane. Tutakuwa unapewa mafunzo. Ndio yale ikawa sasa huko hapo mafunzo ya taaluma ya haki, kule akawa anapewa mafunzo ya batili. Ikawa inakuja hivyo sasa. Lakini upande wa huko ya haki ikawa inakuja huko akawa anafundishwa dini na upande mwingine akawa anafundishwa uchawi. Ikawa ndio hivyo. Ndio. Ikawa ndio hivyo. Sasa ikawa huko anafundishwa huko. Sasa lile moja huko upande wa haki kaja juu tena mizani yake. Kwa huku panakubalika zaidi kwake. Kwa panakubalika ikawa hakuna tatizo lolote. Sasa kule pakawa tena hapataki tena. Utafanyaje? Chakula hana, njaa imemshika, pesa hana za kufanya matibabu. Inabidi aombe kwa shehe. Akamwambia shehe, nataka unisaidie. Hivi na hivi na hivi, akamwelezea story yote. Akamwambia hawa sikushughulishe, hawezi kufanya kitu. Kama mimi ni haya hawezi kufanya kitu hao. Hawezi kufanya kitu haya. Yuko pale akanapoa chakula, anaenda narudi. Ikawa sasa kule hapataki tena. Kule akawa kisha cancel kule. Kule dininga kaendi te. Akapa cancel, akaenda anafanywa tiba. Sasa anasema alipokuwa anafanywa tiba, alikuwa anaona kama majongoo yanatoka kwenye mwili wake. Kwenye mwili wake. Yanatoka mafunza, majongoo, yanatoka kwa wingi. Anatoka vitu vichafu, anatapika. Akawa anajisi hivyo. Kumbe ikawa ndo tayari hapo anasafika, yani anazidi kuwa clear hapo. Anarudi kwenye ubinadamu wake wa mwanzo. Sasa ikaenda ikakubalika yeye. Sasa ikawa afadhali sana. Sasa kuna siku ikamjia arudi kule kwa shangazi yake. Sasa akarudi akagonga hodi nini, akaribisha, lakini taabani shangazi yake. Anaumwa homa kali, aje kumuona mzee wake anaumwa homa kali kama hiyo. Homa ilikuwa kali sana. Na hawezi kuinuka, kutembea kwa tabu. Lakini bado yupo na ukaidi wake wa mbali hivi. Wewe ndio unataka hivi na hivi, mtoto mbaya. Asa mtoto mbaya, wewe ndio mbaya ulomtia kwenye ubaya. Kwenye ubaya, kwenye mambo hayo ya hatari yalikuwa hayastahiki. Sasa anaumwa, akabidi aende kwa yule shehe, akapeleka majibu, akamwambia achana naye wewe mwache kama alivyo. Akafariki bwana yule shangazi. Shangazi akafariki. Ndio kama nilivyokuambia
wacheleweshi Waislamu, wakafanya mazishi haraka haraka kaziko. Sasa wale walioshiriki wote wale ikawa kama mnyororo. Sasa ule mnyororo unawarudia wote nao wakawa wote, mpaka yule alikuwa anakaa kwenye kiti cha ngozi anjifanya yeye ndo mfalme wa kule Diningi, naye pia akafariki. Kwa hiyo wakafa mmoja baada ya mmoja wote. Sasa hivi huyo dada Fatma katulia na kawa ustadhat, anaswali sala 5, kawa mtu mwema na utulivu kabisa. Kwa hiyo story yake kwa in short ni hapo. Sawa. Nafikiri tumesikiliza story ya kaka kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tumefahamu vitu vingi, tumejifunza vitu vingi, elimu ya dunia na elimu ya dini pia, na vitu vingi tumejifunza kupitia hii story. Na bado niko Zanzibar, kama wewe bado utakuwa ni mkazi wa Zanzibar na una story, basi utanicheki kupitia namba 0652992690. Hiyo namba pia inapatikana WhatsApp. Utaniambia unapatikana Zanzibar sehemu gani, ili niweze kufika na tuweze kufanya story, kuzidi kuelimishana, kuzidi kufumbuana vitu ambavyo watu wengi tulikuwa hatuvifahamu. So kupitia Mikasa tunapata nafasi hiyo na fursa ya kuweza kugundua vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea hapa duniani. So utanicheki kupitia hiyo namba ambayo nimekutajia hapo, alafu utaniambia unapatikana kwa sehemu gani, maana niko kwa muda mchache tu hapa. Kwa hiyo tutaweza kuwasiliana na nitaweza kufika hapo na kufanya hiyo story. Iwe wewe, dada, ndugu, jamaa, marafiki yote ambayo yuko na mkasa, basi utanicheki na tutaweza kushirikiana kwa pamoja. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia hiki kipindi.